Karibuni kwenye kipindi hiki cha pili cha uchambuzi wa hadithi hii fupi ya mapenzi ya Kiforongo. Ni hadithi ambayo imeandikwa na mwandishi Chena Wasike. Na katika kipindi kilichopita nilikuwa nimeshughulikia maudhui. Katika kipindi hiki nitashughulikia sifa za wahusika na umuhimu wao. Lakini mwanzo kabisa kuna kipengele muhimu ambacho nitashughulikia, ambacho ni umuhimu wa anwani. Umuhimu na ufaafu wa anwani katika hadithi hii. Hadithi hii ina anwani mapenzi ya Kiforongo. Tunajua kuwa Kiforongo ni aina ya mmea ambao hujikunjua. Na mmea huu unapoguswa hufanya nini? Hujikunyata. Tunaona mapenzi ya Penina kwa Dennis yalikuwa mapenzi ya Kiforongo. Tunaona kuwa Penina alimpenda Dennis kwa masharti. Tunaona kuwa wakati ambapo Dennis alikosa huduma kwa Penina, wakati ambapo Dennis alikosa pesa na kazi, Penina alimfukuza Dennis na kumweleza Dennis nyumba yake aione nini? Pa. Hapa tunaona kuwa Penina alipokosa pesa na mtu ambaye, yule ambaye amemwoa ana kazi, aliweza kujikunyata kama ule mmea wa nini? Wa Kiforongo. Kwa hivyo mapenzi yake kwa Dennis yalikuwa nini? Ya Kiforongo. Hayakuwa mapenzi ya kweli. Alipokosa zile huduma za Dennis, huduma ya pesa, na pia Dennis akakosa kazi, Penina alijikunyata. Mada itakayofuata ni uchambuzi wa wahusika, ambapo nitaangazia sifa na umuhimu wa wahusika, na nitakuwa naangazia sifa na umuhimu wa Dennis na Penina. Wahusika wengine ambao wako katika hadithi hii, wewe kama mwanafunzi ni jukumu lako kufanya nini? Kuangazia. Na nitaanza kwa kushughulikia sifa na umuhimu wa Dennis. Ambapo Dennis ni mpenzi wa Penina na pia alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kivukoni. Dennis ana sifa zipi? Sifa moja ya Dennis ni mwenye bidii. Tunaona kuwa Dennis alitia bidii masomoni na akaweza kufanya nini? Kufaulu masomoni na akaweza hata kufika chuo kikuu. Na pia masomo yake katika pale chuo kikuu akaweza kufaulu. Pia tunaona pia Dennis anatafuta kazi kwa bidii ili aweze kuwasaidia wazazi wake na aweze kuwatoa katika ile hali ya uchochole. Pia Dennis anasoma kwa bidii ili aweze kupata kazi, na pia anatafuta kazi kwa bidii ili aweze kumsaidia mpenziwe nani? Penina. Sifa nyingine ya Dennis ni ipi? Ni mwenye mapenzi ya dhati. Tunaona kuwa mapenzi ya Dennis kwa Penina hayakuwa mapenzi ya Kiforongo. Alimpenda Penina kwa dhati. Hata wakati ambapo alikuwa anaenda kutafuta kazi, alibeba nyaraka za Penina na kuzipeleka kutoka kampuni moja hadi nyingine ili Penina aweze kufanya nini? Kupata kazi. Pia alijitahidi kutafuta kazi kwa bidii ili aweze kupata kazi na aweze kumtunza Penina kwa njia ambayo nini? Inayofaa kama mke wake. Sifa nyingine ya Dennis ni kijana mwenye matumaini. Tunaona kuwa alisoma kwa matumaini kuwa baada ya masomo atakuja kupata kazi nzuri, na baada ya kazi hiyo nzuri atakuja kuwasaidia wazazi wake na kuwatoa katika ile hali ya uchochole. Pia ana matumaini kwamba baada ya masomo pia atapata kazi nzuri, apate pesa na aje kumwoa nani? Penina, anaweza kuishi maisha mazuri pamoja. Sifa nyingine ya Dennis ni kijana mwenye majuto. Tunaona kuwa anajutia kwamba bahati inakataa kufungulia milango ya heri hata baada ya kusoma na kufuzu katika mtihani wake pale chuo kikuu. Anajutia kutokuwa na kazi sababu ya ukosefu wa kazi. Tunaona kuwa hawezi wasaidia nini? Wazazi wake, na pia hawezi kufanya nini? Kumtunza mpenziwe Penina. Anajutia mambo haya yote pale kutowasaidia wazazi wake na pia kutoweza kumtunza nani? Penina. Umuhimu wa Dennis katika hadithi hii ni upi? Ametumiwa jambo moja na mwandishi kuangazia ugumu wa kazi unaopata vijana hata baada ya nini? Baada ya kusoma na kupata shahada. Hilo ni jambo moja. Pia jambo lingine, ametumiwa na mwandishi kudhihirisha kwamba si rahisi kijana wa kiume kupendwa na msichana wa kitajiri. Ya kwamba si rahisi
kijana wa kiume ambaye ametoka katika familia kimaskini. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya elimu, mapenzi, utabaka na umaskini katika hadithi hii ya mapenzi ya kifa urongo. Sifa za mhusika mwingine ni sifa za Penina. Penina ni nani? Penina ni mpenzi wa Dennis. Tunajua kuwa Penina walipatana na Dennis katika chuo kikuu cha Kivukoni na wakawa nini? Wapenzi. Pia Penina ni msichana ambaye ametoka katika familia ya kitajiri. Na sifa za Penina ni zipi? Ni mzembe. Penina ni mzembe. Tunaelezwa kuwa anaketi chumbani mchana kutwa bila kufanya kazi yoyote, ila tu alikuwa anatazama nini? Televisheni. Ilhali Dennis ni yeye alikuwa anajikakamua kurauka asubuhi na kwenda kusaka nini? Kazi, akipeleka nyaraka za Penina na zake kutoka shirika moja hadi nini? Shirika lingine. Pia tunaelezwa pia sifa nyingine ya Penina ni ipi? Ni mnafiki. Tunaona kuwa penzi lake ni la kifaa urongo. Anamueleza Dennis kuwa yeye hawezi olewa na kijana ambaye hana pesa na nini? Na kazi. Na Dennis alipokosa kazi, hata baada ya kukaa na Penina kwa muda wa miaka mitatu, Dennis alipokosa kazi, tunaona kuwa Penina alimfukuza nini? Dennis. Pia sifa nyingine ya Penina ni msichana mwenye tamaa. Tunaona kuwa anamfurusha Dennis kwa umaskini wake. Pia anadai kwamba hawezi kuolewa na Dennis kwani Dennis hana pesa na hana kazi. Kwa hivyo Dennis hawezi weza kumudu mahitaji ya nani? Ya Penina. Sifa nyingine ya mhusika Penina ni msichana mwenye mawazo ganda. Anaamini kwamba mwanaume ndiye ambaye anafaa kumpatia nini? Pesa. Na anaamini kwamba mwanaume ambaye anafaa kumuoa ni mwanaume mwenye pesa na ambaye akona nini? Akona kazi. Pia tunaona kuwa ana mawazo ganda kivipi? Hana bidii ya kutafuta kazi. Anamwachia Dennis jukumu la kutafuta kazi. Hadi nyaraka zake Penina ni Dennis anazipeleka kutoka shirika moja hadi lingine. Kwa hivyo tunaona kuwa ni msichana mwenye mawazo ganda. Hataki kufanya jambo lolote. Hizo ndizo baadhi ya sifa za nani? Za Penina. Sasa tuangalie umuhimu wake. Umuhimu wa Penina ni upi? Penina ni kielelezo cha vijana wa kike wa tabaka la juu ambao wanaamini tu kuolewa na vijana ambao nini? Ni vijana ambao ni tajiri, vijana ambao wana pesa na kazi. Pia ametumiwa kudhihirisha kwamba si rahisi kijana wa kike ambaye ametoka katika familia ya kitajiri kuolewa na kijana wa kiume ambaye ametoka katika nini? Familia ya kimaskini. Si tajiri msichana ambaye ametoka familia ya kitajiri kuolewa na kijana ambaye ametoka familia ya kimaskini. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya elimu, mapenzi na pia utabaka. Na kufikia hapo ndipo nitamaliza kuchambua hadithi hii ya mapenzi ya kifaurongo. Kama una swali, unakaribishwa kuulizwa. Na pia, kama una maoni, unakaribishwa kuyatoa katika mtandao huu au katika chaneli hii.